Mtazamaji wa televisheni Tumaini, tumsifu Yesu Kristo. Bila shaka ujambo na karibu katika kipindi hiki cha tafakari kinachokuja kutoka hapa Tumaini Television. Na kuletea kipindi hiki ni mimi Sister Salvina Makonde. Karibu tutafakari pamoja. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Media, karibu katika tafakari ya masomo ya misa ya kila siku ya juma la 18 la mwaka A wa kanisa, Jumatatu. Masomo yetu ya misa ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha nabii Yeremia sura ya 28 aya ya kwanza mpaka ya 17. Somo la injili linatoka mwinjili Mathayo sura ya 14 aya ya 13 mpaka 21. Somo la injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliposikia habari za kuuawa kwa Yohane Mbatizaji, aliondoka huko katika chombo, akaenda mahali pasipo watu faragani. Na makutano waliposikia, walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Yesu akatoka, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na saa imekwisha pita. Waage makutano waende zao vijijini, wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi kula. Wakamwambia, hatuna kitu hapa ila mikate 5 na samaki 2. Akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitwaa ile mikate 5 na wale samaki 2, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate, vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto. Neno la Bwana. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu wa Tumaini Media, karibu katika tafakari ya masomo ya misa ya Jumatatu, juma la 18 la mwaka A wa kanisa. Ndugu zangu wapendwa, leo ujumbe mkuu tunaelezwa kwamba Kristo ni mwenye huruma. Anawaonea huruma watu wake ambao wamenyong'onyea kwa njaa, wakiwa wanamfuata, na anawalisha. Anawapa chakula bora, chakula chenye kuwapa uzima, kuwaletea afya. Na hata hivyo chakula hicho bado kinasazwa, bado wanakula na kinasaza, kinabaki cha kutosha. Yesu na wanafunzi wake walihitaji sana kupumzika. Kirejea mwinjili Marko sura ya 6 aya 31. Hata hivyo mahitaji ya makutano yaliugusa moyo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu alijazwa na huruma. Neno hili kujazwa na huruma linamaanisha kuchochewa ndani kabisa ya nafsi, viungo vya ndani. Ni neno lenye nguvu zaidi kuliko huruma ya kawaida, ile tunayozungumzia sympathy ya kawaida. Ni neno la zaidi kwa Mungu. Neno hili, ndugu zangu, linatumika mara 12 katika Injili na mara 8 katika hayo yote yamusio Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo anajazwa na huruma kwa watu hawa waliomfuata. Walikuwa kama kondoo waliojeruhiwa vibaya kutokana na kuchoka kumfuasa Kristo. Walikwenda wanamfuasa Yesu, wamechoka kwa njaa. Walikuwa wamechoka na kutangatanga. Bwana wetu Yesu Kristo alipojazwa huruma,
aliwaona wa makutano wenye njaa wasio na chakula. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, hakuna haja ya kufikiri sana ili kuona hali hii ya watu hao waliokuwa zaidi ya 5,000 wenye njaa, nao hawakuwa na chochote cha kuwalisha. Wale mitume hawakuwa na chochote cha kuwalisha. Manake watu hao 5,000 wanatajwa ni wanaume bila kina mama na watoto. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kijana mmoja alikuwa na mikate 5 ya shayiri na samaki 2. Hiyo ni hazina yake ndogo. Walipozingatia muda wa jioni na mahali eneo na jangwani, walihitimisha kuwa hakuna chochote kinachoweza kufanyika ili kutatua tatizo hilo. Mitume waliona kwamba haitawezekana kama kuna hicho kidogo tu, mikate 5 tu na samaki 2. Ushauri wao mitume kwa Yesu, walimshauri Yesu waondoe, waage watu waende zao vijijini na mijini wakatafute chakula. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, wakati mwingine ndugu zangu, tunapopitia changamoto kubwa za maisha, tunakata tamaa. Tunaona kwamba haiwezekani tena, hakuna tumaini tena lingine. Kitu kidogo huwa kingi. Ikiwa Mungu yumo ndani yetu, Yesu alivunja mkate na kuwapa vipande wanafunzi, nao wakawalisha umati wa watu. Mpendwa wa msikilizaji wa Radio Tumaini na mtazamaji wetu wa Tumaini Media, tii yale Mungu aliyoamuru. Wanafunzi waliwaweka watu chini ya Yesu kama alivyoagiza. Hivyo ndugu zangu wapendwa, tunapojikabidhi mikononi mwa Mungu, tunatimiziwa yale tunayohitaji katika maisha yetu bila kukata tamaa. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyewaletea tafakari hii ni mimi Padre Wilbert Matembo, padre wa shirika la Mtakatifu Agustino, nafanya utume Jimbo Katoliki la Msoma, Parokia Bikira Maria wa Fatima Songe. Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa Television Tumaini, kila chenye mwanzo kina mwisho. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha tafakari. Niliyekuletea kipindi hiki ni mimi Sister Salvina Makonde. Tuonane wakati mwingine. Kwa heri.